Rais Hage Geingob aliyekuwa kihudumu muhula wake pili na wa mwisho kama rais wa Namibia tangu alipochukua mamlaka mwaka 2015 amefariki dunia usiku wa kuamkia leo kutokana na ugonjwa wa saratani akiwa na umri wa miaka 82. Marehemu Hage alikuwa mchoraji mkuu wa katiba ya taifa la Namibia. Rais wa Kenya William Ruto ametuma rambirambi zake akimuomboleza kama kiongozi aliamini umoja wa Afrika na aliyepigia debe Afrika katika uwanja wa kimataifa. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyepata fursa ya kutangamana na Hage amemuomboleza akimsifia kwa mchango wake Namibia na barani Afrika, huku kinara wa ODM Raila Odinga akisema Afrika imempoteza kiongozi shupavu aliyetetea umoja wa Afrika. Kwa sasa aliyekuwa naibu wa rais Nangolo Mumba anakalia kiti cha urais paka Novemba mwaka huu ambapo Namibia itaandaa uchaguzi. Kwa dakika moja tusimame kwa heshima ya Rais Geingob, president wa Namibia ambaye alifariki leo asubuhi. Asante sana. Na nitauliza wale wote wanaohusika, tukisha pata habari kamili tutafanya vile kwa heshima tutaweka bendera yetu nusu mlingoti kwa sababu ya kumuenzi rafiki yetu kiongozi katika bara letu la Afrika, rais wa kule Namibia.